moja hadi mbili. Neno linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana bariki sana. Yeye haendi wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Bwana bariki sana. Kuna kwenda, kuna kusimama, kuna kukaa. Sikiliza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hiyo haendi huko wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari usiku, mchana na usiku. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Mungu abariki sana. Maneno ya Mungu yanatuambia amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana bariki sana. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na moja ya sheria za Bwana ni kuja ibadani. Bwana bariki sana. Kwa hiyo wewe uliyekuja ibadani unampendeza Bwana, kwa sababu ni sheria yake kukaa mezani pa Bwana kumsifu yeye. Ndicho Mungu anachotaka. Bwana Yesu awabariki sana. Kwenye ujumbe wa uongozi wa mwaka 65 mwezi wa 10 tarehe 31 paragraph ya 4 na ya 5, nabii anasema, naamini ningehubiri kwa masaa mengi sasa. Baada ya hayo yote, nilikuwa naanza kuchoka. Anasema, si ajabu ninyi wasichana wadogo mnaweza kuimba vizuri sana. Bwana wabariki. Ninyi wasichana wadogo na wavulana mnaweza kuimba vizuri sana. Anasema, sikizeni jinsi dada zenu wakubwa huimba na mama zenu. Bwana wabariki sana. Napenda sana nabii alivyozungumzia mahali hapa, kwa sababu hakuacha mtu. Sisi tulio vijana inatupasa kuimba. Walio watoto wavulana na wasichana inawapasa kuimba. Na hata mama na baba na wenyewe inawapasa kuimba. Bwana bariki sana. Ndio maana mzee wetu Sikazwe bado ni song leader, kwa sababu kuimba hakuna umri. Uwe kijana, uwe mzee, uwe mtoto, inakupasa kuimba. Bwana bariki sana. Na nabii anasisitiza hasa kwa watu wazima, ili vijana walio wadogo wajue namna ya kuimba, kwa sababu kuimba kwingine nabii alisema ni kubweka. Kuna siku tulisoma mahali hapo. Bwana bariki sana. Kwamba huko sio kuimba bali ni kubweka. Kwa hiyo anasema, si ajabu ninyi wasichana wadogo mnaweza kuimba vizuri sana. Ninyi wasichana wadogo na wavulana, sikizeni jinsi dada zenu wakubwa huimba. Kwa ninyi dada wakubwa muimbe, muweke kielelezo kizuri kwa wasichana wadogo. Na ninyi wamama na wababa muimbe, muweke kielelezo kwa wadada. Kwa hiyo kama wababa hawaimbi, ina maana wamama hawataimba, na kama wamama hawataimba, vijana hawataimba. Bwana bariki sana. Kama ni wakati wa kusifu, wewe mama umekaa, utategemea mtoto wako asimame asifu? Hawezi akasifu, kwa sababu anajua ibadani ni kukaa, kwa sababu nimemuona baba amekaa. Lakini kama akimuona baba amesimama akisifu na kushangilia, yeye ataona hiyo ndiyo njia ya haki, na atafuata kila ambacho baba anafanya. Ni mara chache sana watoto kufanya kile unachokisema, wao wanafanya kile unachokifanya. Bwana bariki sana. Akiona unachangamka ibadani, na yeye atachangamka ibadani. Akiona unalala ibadani, na yeye atalala ibadani, kwa sababu wewe ndio wa kuweka mfano. Bwana bariki sana. Anasema, huimba na mama zenu, waimbaji wa ajabu. Nabii anasema hilo ni zuri ajabu. Huyu msichana mdogo aliyeongoza wimbo, kulikuwa kuna msichana ameimba. Wimbo huo ni nani? Si ni wewe msichana yule mdogo niliyekutana naye ng'ambo pale? Hakika mna sauti nzuri ninyi nyote. Ninaamini uimbaji mzuri sana niliopata kusikia ulikuwa papa hapa. Bwana bariki sana. Inabidi tuimbe vizuri hadi uimbaji wowote ulio bora tunaoweza kuupata utokee hapa. Bwana bariki sana. Hata makusanyiko mengine yakitaka nyimbo yaseme nyimbo nzuri, tutazipata Sumbawanga.
Bwana bariki sana. Hata watoto wakitaka nyimbo nzuri waseme tutazipata kanisani. Bwana bariki sana. Kwa sababu nabii anasema naamini uimbaji mzuri niliopata kusikia ulikuwa papa hapa. Je, ninyi hujitunza wakati wote? Ndugu fulani anasema la, hivyo ndivyo tuimbavyo au kujifunza. Bwana bariki sana. Vema nawaambieni, ninyi hakika mmebarikiwa na kuimba kuzuri sana. Paragraph ya 5. Anasema napenda kuimba kuzuri. Sio kuimba tu. Bwana bariki sana. Usije ukaimba ovyo ovyo. Bwana bariki sana. Mungu anapenda uimbaji mzuri. Muimbie kwa hiyo hiyo sauti aliyokupea. Bwana bariki sana. Mwenye sauti nzito ataimba sauti nzito. Mwenye sauti nyembamba ataimba sauti nyembamba. Ila imba vizuri. Bwana bariki sana. Nabii anasema napenda kuimba kuzuri. Napenda tu uimbaji mzuri sasa. Mimi kila mara nilisema nifikapo mbinguni nataka niwe wanapoimba. Bwana bariki sana. Na kusikiza, nisingeweza kutosheleza shauku yangu ya nyimbo. Na maana nyimbo zina utamu fulani ambao hauishi. Bwana bariki sana. Mwajua kuimba huleta ushujaa. Mwajua hilo? Sivyo? Wanajeshi wanapoenda vitani, mwajua wafanyavyo? Wao hucheza mziki na kuimba. Nasi natupasa kumwimbia Mungu na kucheza. Hiyo inatupa ujasiri na kadhalika na kuwapa ushujaa. Nasi tuendapo vitani, sisi huimba hivyo tu. Anasema na hiyo hutupa moyo wa kuendelea. Bwana bariki sana. Kuna majanga mengi na matatizo mengi tunayokumbana nayo, lakini tunapokuja ibadani na kumwimbia Mungu, hiyo inatupa moyo wa kuendelea. Mungu awabariki kwa wingi. Na ibada ya sifa imefunguliwa kwa jina Bwana Yesu Kristo. Karibu kiongozi wa nyimbo. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Bwana Yesu abariki. Hakika tuongozwe na Bwana. Bwana awabariki sana. Najisikia vizuri kwa vile nina kadi za kutosha. Najua hapa hata dozi kubwa sina. Lakini najua hii imeenea kwa wengi.